Hii ni K-News habari. Naomba ni waambie Waislamu na niambie jamii kwa ujumla kwamba Ramadhani kilikuwa ni chuo cha kutukumbusha na kutufundisha tuelekee katika mazuri ya kuyafanya ambayo yatakuwa ni faida kubwa kwetu sisi wenyewe na jamii kwa ujumla. Miongoni mwa hayo ni maadili mema, na miongoni mwa hayo ni kuepukana na uhalifu na vitendo vyote vibaya vya kiuhalifu, iwe vya kuharibu mali za watu, kudhulumu mali za watu, kuwaibia watu na kuwadhuru wengine. Katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika mji huu wa Mbeya, kumezuka vitendo vya kuwashambulia watu kwa vitu ambavyo vinasemekana vyenye ncha kali, vinasemekana ni nondo, kwamba kuwashambulia watu kwa vitu kama hivyo na kuwajeruhi, wakati mwingine kuwajeruhi katika hali mbaya sana na kuwapora mali zao. Tabia hiyo sio nzuri, na wito wangu ni kwamba mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu amesema ni uongofu kwa watu, sio kwa Waislamu. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeshushwa ndani yake Qur'an, hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan, ni uongofu kwa watu na ubainifu kwa uongofu, kati ya uongofu na batili. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa ni watu wote kwenda katika uongofu, na uongofu ni kujiweka mbali na yale mambo mabaya machafu, mambo ya kudhuru watu na kudhuru mali zao, mambo ya kudhuriana sisi wenyewe, watu kushambuliana, iwe kwa nondo hizo zinazosemekana au kwa namna yoyote nyingine, na vile vile hata katika uharibifu wa mali zisizo za watu tu, hata za nchi, uharibifu wa miundombinu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa na kutunzwa kwa gharama kubwa, na wakati mwingine hata kwa mikopo, sio jambo zuri. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tuepukane na mambo hayo, na mambo hayo yakizidi sana wakati fulani yanaweza kuchangia hata kuharibu amani. Kwa hivyo tuepukane na vitu vyote vile vibaya ambavyo sio viashiria vizuri, ni vitu ambavyo vinaweza kupeleka katika hali ambayo sio nzuri, vikatuvurugia utulivu, mshikamano wetu na amani tulionayo. Watoto sasa hivi wamekuwa na mihemuko, wamekuwa wanafata makundi. Kwa hiyo nawaomba wazazi wenzangu tuendelee kuwahusia watoto. Na ukija kuangalia katika kipindi hichi ambacho tayari mkoa wa Mbeya watu tumerudi katika zile zama za watu sasa hivi wanaumizana, wanapigana nondo, basi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao umemalizika, basi iwe ni njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe aweze kunusuru mkoa wa Mbeya katika majanga kama haya, na tuitumie fursa hii ya Idi kuonyesha mshikamano, kushikamana, kuonyesha kusaidiana, kuzidisha kupendana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani na imani kwa kiasi kikubwa umetubadilisha. Kwa hiyo kupitia mwezi wa Ramadhani tumejifunza vitu vingi sana. Tunapenda kuhasa watu wote sana tuweze kuishi katika maisha ambayo tumeishi mwezi wa Ramadhani, ambapo tumeishi katika hali ya amani na usalama. Hivyo tuweze kuendelea katika miezi yote mingine, tusiweze kuingia katika makundi ambayo yanapelekea itirafu katika nchi yetu. Tunapenda nchi yetu iishi kwa amani, na tunahasa sana vijana wote tuishi katika hali ya amani na usalama. Kwa hiyo hii inaashiria tukiweza kuishi kama tulivyoishi kwenye mwezi wa Ramadhani, tunaweza tukaleta amani kwenye nchi yetu. Tuendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Kuitunza amani ya nchi ndio kitu pekee ambacho kitatuletea baraka na kitatuletea amani kwenye jamii yetu. Toba tulizozifanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ziwe ni toba za kweli. Tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu. Ibada tulizokuwa tunazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nazo inshallah. Hii ni K-News habari.